Brenda Waruti from Bukoma Finest. Kindly subscribe on our YouTube channel. You can view our videos, like, nakwambia nimechoka na hii dunia sana mimi. Wanaume wamenifika kichwa, nimechoka hata sasa kuna sura zao mbele yangu. Mbona? Sitaki. Ai. Mwanaume hataelewi shida zako, haelewi ni zako. Kwa nini unaniambia uliachana sana na Kevo? Hiyo ni swali. Mhm. Ani makevo wote nakao lilaniwa. Aje. Nilikuwa na Brayo tukakosana. Nilikuwa na Kevo ndio tumekosana. Hizo majina za watu wawili. But sasa unajua shida inaweza kuwa ni wewe. Uni wewe huo unawaacha ama ndio wanakuacha? Mimi naweza sio na kijana. Ukiniangalia nakaa kwa chuo na kijana. So it means uko patient bestie. Nilichoka. Aye. Nilichoka. Unajua relationship zingine zinataka kubembeleza kidogo. Mimi nibembelezane. Unabembeleza mazee. Inalingana nini chenye unatafuta? Ndio. Hata senye langu imechapa nakwambia. Ndio nimeona hata nilikuwa kuangalia tu kichwa peke yake. Eh, kweli. Lakini at least Kevo alikuwa ananisaidia, alikuwa ananilipia lipia. Lakini mimi nilichoka tu na yeye. Aye. Sasa utafanya aje? Siri ni chape na hizi ama ni nyoe? Besti upo nenda ukienda. Kuchapa kwenye umanza kuchapa. Kwa nimechapa sana? Serious, sijai kuona ukinini ukikaa na nywele more than 3 weeks. Kiacha jokes. Serious, use manza kunini. Angalia hata uso peke yake facial besti haujafanyiwa. Lipstick ni kama pia nende kikata. Aki kweli na vile naona niko tu sawa. Hapana besti, Kevo alikuwa amekutengeneza. Kevo, aro sema jina kembe leo. Hapana besti, unajua sometimes wewe mwenyewe unaweza kuwa na makosa na hauji. Hapana babes, kuna time nyongezo wewe Kiro kuja, there is no way you can be blocking my blessings kila time. Kuja angalia huku. Angalia Kevo niachilie. Shiro, shida yako ni nini sasa? Kevo niachilie. Sikuachilie. Kevo nimesema niachilie. Okay, unaenda basi niache naye. Au kai na yeye. No, there is no way you can be running away with my blessing. Shida yako ni nini? Blessing gani? Wewe unakaa kwa baraka yako. Wewe uko na unafaa kupatiwa baraka wewe. No. Okay. Papa. Ataki salamu zako. Why are you preventing her? Ataki salamu zako. Okay, Shiro, unajua jeu mimi nimependa. Mimi si ninashaka. Na unajua je amenipenda? No. Siwezi kubalia kusalimie. Haumsalimii wewe, unasikia? So, Shiro. Relax. You are my dear. Besti, unaongea na ex wangu. Ulikuwa delo wangu. Mimi naongea na ex wako. Hapana besti. Mbona unaongea na ex wangu? Mbona unaongea na ex wangu? Okay, fine. Shiro, tuliachana. You are my ex. Sio ni ukweli? Yeah, so mbona na yeye ni besti wangu, afai kuongea na ex wangu. Mimi siongei na ex wake. But where is it written? Ati where is it written? Wewe mwana nitake kuangalia macho yake uone. Sister code. Wewe auongei na yeye. Cheki, hebu niangalie vizuri. Muangalie vizuri wewe. Siwatilie mkono ni mimi akutaki. Ananipende bumuone. Akutaki. Hata anangoja nimpee phone. Nimemkataza, amesema akutaki. Unataka kuniwekea namba. Usifanye nipaswe simu Kevo. No. Don't Shiro. Dare me. Shiro, acha zako. Kevo nitapaswa hiyo simu. Udemo anataka kunipea namba. Nimesema nitapaswa hii simu. It's either niende na yeye ama utoke hapa hivi. Unanisikia? But Shiro, why? Why? Hey. Why? Eni tafuta madem mwingine huko si hapa. Wewe ex wangu, mbona unaendelea kuzuia baraka zangu? Na mbona ukujie besti wangu? Udemo ananitake, bumu angalia uone. Hata wewe ndio unamzuia na kurudi. Nimesema kutaki. Udemo ananipenda. Besti, unamtaka. Amesema kutaki. Si umenimind. Amenimind. Acha kumind, okay, brother. Toka hapa, shika. Cheki niweke hapa na. Besti atanijua. Shiro unakuangaza. Go get a life. Brother, tafuta pesa, eh? Tafuta pesa. Shiro. Au utazidi kuzuia baraka zangu wewe. Na Shiro kwa mdomo wako unanisikia Shiro na kwa nyoko. Wewe kuzuia hizi blessings zangu ikuwe mara ya mwisho basi. Toka huko. Hii. Anaonde mwanafanya mimi na lose hivi kitu kingine tena alafu ilikuwa imeingia box.